Salam alaikum. May peace be upon you. It's Cartoon, the funniest female comedian. Life is sweet, mwah. Nisali squeezy tunathia utamwa nature free. Tough ni kustep izo enzi za matree. Squeezy ni madinga tunawasha bila key. Stress it, dungu mamlena washa daimi mjuwaji. Wabanjo si banje bora kidale silali. Si enzi za kale kalale weka unibambi. Si nini ama nini bama komedi kibir. Weka unitaki manji tremble na me. Just ingo nili spread one tune corona nil. Mandem na sin manadai kuma na ni. We Hini bidi na si spread migu. Hini love na si pigwi rungu. Kani na ask mbona nifanye bidi. Kani na pesa mbona niwe bibi. Kamkora, usikaone hivyo. Kamkora, hey nikabaya. Kamkora, kamkora, mtu hawezi sema. Kamkora, kamkora, ni kenyewe. Kamkora, kamkora. Kazi, alini dai ni kamshozi. Si uko na manzi anaitwa Rozi. Kuja unipe yako ndizi. A, B, C, D. Dimarua, minaua. Piki piki maua. Mini mtenge nimeaso bila support.